namna hii, wacha Ruto aende kula ICC, wale judges wako huko waangalie kesi yake, ako na mawakili wamtetee. Akishinda sawa, akibaki pia ni sawa. Imekaribia. Na sisi kama watu wa ODM tumebaki na risasi moja. Na mimi nimesema na nimeambia party leader Raila Amolo Odinga, this time round the outcome of election, ikiwa tumeshinda na watu nyang'anye, wata kiyumane.